Na mtazamaji, ni kushukuru vipi mtazamaji wa Buscom TV. Nikiangalia kopo la sani dakika 20 zimekatika baada ya sana, ishara kwamba mambo inaenda kwa Buscom TV. Leo tuko na Sam Lionizer. Sam Lionizer umesikia pale Buscom Media, ndio producer pale. Na kijana ambaye anafanya kazi safi, ametolea baadhi ya wasanii kazi na kazi zimetamba, na pia tunatakusana na pale nikiingia kwa TV na hasa yeye anaingia kule kwenye music production. Na leo nimepata fursa kuzungumza naye. Bwana Sam Lionizer, kwa majina ya kwenye umesikia ni producer Sam Lionizer kutoka pale Buscom Media, Buscom Media Studios. Na wakaribisha katika studio yetu ambapo tunafanya muziki na tunakuza talanta zetu. Pia tunafanya video na kuza talanta za wasanii. Naam, bwana Lionizer, kumradi. Mara si mingi tunakutana pale zenu ukifanya kazi ya kuproduce watu muziki. Na labda kufikia sasa hivi wasanii wangapi ambao umetamba mwezo kupigia kazi? Wengi mno, sio? Wengi zaidi, najua umetamba pia. Labda wewe kazi yako ulianza vipi na ukafikaje hapa kuhusu mambo ambayo wanakuza talanta kama yako? Ikizingatiwa bado kijana mdogo. Niseme kuwa siwezi sema historia yangu yote kwa sababu ya muda. Ila naweza sema hii ni talanta niliyojaliwa na Mungu na Mola. Ndio ndani yangu. Nilijifunza tu mambo mdogo mdogo tu hivi. Nikashika hivyo ndo nafanya kazi kwa taratibu. Na labda niulize, ulisomea hii kazi ama tasnia ama iko ndani yako? Hii ni kazi iliyo ndani yangu. Ni kipaji tu Mwenyezi Mungu amekujalia. Nakumbuka miaka za nyuma nilipokufahamu tukiwa pale tukisoma pamoja, ulikuwa ukipiga ile kinanda pale kanisani. Labda ungeniambia kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa wakati wote akakujalia, labda neema zake tu. Neema tu, sio? Kuna msanii yako pale ipani anafikiri na kuwaza nitaenda kutolea wapi ngoma yangu na tafanya kazi wapi ili ingoma ihakikishe kwamba ni hit kabisa? Hapo ni swali. Sasa msanii uliye nyumbani au wasanii ulio nyumbani, tunawakaribisha katika Buscom Media Studios. Tunawarekodia muziki tamu, muziki murwa. Yaani mnapata kufahamishwa mambo matamu. Yaani tamu kama hali siku zote yule mwanahabari mwenzangu wa sanaa pia ananiambia. Na Sam Lionizer, kando na kuwa producer, nilipata kufahamu kwamba kwa wewe ni msanii, sio? Sio, unaimba gospel ama unachilia pia wengine tu? Mimi ni msanii wa Bongo Flava. Bongo Flava. Yeah. Unasema ni mambo Bongo Flava ndio. Atupige mstari, approve aje. Asiandike kwa mate na hali huyo. Pige mstari. Acha niwe mwavuli wakati wa mvua nikukinge, au labda niwe kivuli kila unapotembea nikufuate. Wapo wengi wazuri ila nishakuchagua wewe pekee. Wajua shughuli, mimi nakupenda wewe baby. Yani nimitoke kwako wakati nishakolea. Acha niwe manukato, mapenzi ukachochea. Hey, kazi safi ndugu yangu, kwa sauti ipo na niwe mwavuli wakati wa mvua nikukinge, au labda niwe kivuli kila napotembea nikufuate. Wapo wengi wazuri ila nishakuchagua wewe peke tu. Wewe wajua shughuli, moyo wangu nishakupa wewe uweke. Baby, yani nini toke kwako wakati nishakolea. Acha niwe manukato, uje ukachochea. Video, kuna video umefanya labda? Umefanya video moja, audio naza ni kibao. Audio ni kibao, video tu ndo bado. Video moja tu. Sasa watu pale nyumbani wengine Sam Lionizer pale YouTube. Ingia Sam Lionizer, ingia pale mtandaoni YouTube, utapata ngoma zangu, Sam Lionizer Kenya. Pale Facebook, unaweza kutafuta mtandaoni. Kuna ngoma moja nimeweka pale mtandaoni
kali sana yenye watu wanaipenda inaitwa Nijigambe. Nijigambe ni ngoma imetamba zaidi, watu wanaipenda kabisa. Hiyo Nijigambe ngoma, ukiangalia hii video mtazamaji, si kazi ya mtu mwingine, ni kazi ya Bosco Media. Hivyo basi Bosco Media. Nijigambe, acha nijigambe, nijigambe, acha nijibambe, acha nijibambe, nijibambe, acha nijigambe, acha nijibambe, acha nijibambe, nijibambe. Na pesa nimetoka ni gadi anajua, awe siku niacha mimi ninatambua, yani kama samaki yeye alinivua. Pale mtarajia kutoa video ya aina hiyo, tutafute tu pale aje, si afiki tu hapa Capsule Town, hapa Nat Building opposite Capsule Suri, sio chumba namba 7 na magani. Naam, utapata sana viketi pale kwenye mashine ya kutengenezea kazi na midundo za kisasa. Labda bwana Samuel Naza, naona tumesema mengi na tukasema na tukizidi kusema tutakuwa tunarudia. Unaambia mtazamaji pale mbani neno lako la mwisho. Mtazamaji, kama wewe ni msanii, usifungie talanta tafadhali. Kama unaweza ona chochote unaweza fanya, kama ni act, kama ni perform music, kama ni record, kazi yoyote ile inayokupendeza, jitahidi, jipe moyo, usiogope, jipe moyo. Na usisahau kitu kimoja, Mungu mbele, mambo mengine baadaye. Maji siku zote Mungu mbele, na mimi nasema langu jicho tu, ukishaka Mungu mbele uweke na lako libaki jicho, utaona baraka zake zikitendeka. Kufikia hapo mtazamaji, kutoka Bosco TV na Jo Fernando Ali, nikitamatisha segment hii ya msanii wetu ambaye amekuwa producer Sam Lionizer. Siku zote ingia tu pale kwenye mitandao Sakura, Bosco TV, like, subscribe na pia share, na itakuwa ya baraka kabisa. Asante mtazamaji. Nijibambe, wacha nijigambe, wacha nijibambe, wacha nijibambe, nijibambe. Na pesa nimetoka ni gadi anajua, awe siku niacha mimi ninatambua, yani kama samaki yeye alinivua. Usiku na mchana mwezi nalojua, lelele na nilinda jinsi ninavyojua, ananionyesha njia kila napopotea. Huyu Maulana, wengi wananiona mimi sifai, na penye kuna choma mimi sikai.